Karibu shabiki wa spoti, tuangazie yaliyomo. Mmoja wa washiriki wapya katika ligi ya taifa ya mpira wa mkono wa wanawake Mountain Queens wameweza kuridhika na matokeo yao msimu huu, huku kukiwa kumesalia mechi chache kuchezwa msimu huu. Na siku ya Jumapili, Mountain Queens waliweza kuwabwana JKUAT Ladies 20-18 na kufikisha pointi 16 na kushikilia nafasi ya 8 kwenye jedwali la ligi. Nairobi Water wanaongoza msimamo wa wanawake katika pointi 34 mbele ya Ulinzi Sharks na NCPB katika nafasi za pili na tatu mtawalia, wakiwa na pointi 30 kila moja. In terms of points, I see between us and position 5 is just about 2 points. So we are only like 2 wins away, then we shall be, I'm sure that we will be there. Being the first time, and now currently according to the log we are position 6, I think even if it were you, you would have been very happy. Yeah, so we are very happy and we are satisfied so far as we've approached the last matches.